ukiniona mimi unaiona Konde Gang. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nakifanya mimi nafanya pia kwa ajili ya Konde Gang. Yes. Au wewe unataka kumuona Harmonize? Na unataka kuiona Konde Gang. Meneja akija Konde Gang imefika. Niseme pongezi kwenu kwa kufanya mchango na nyinyi. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi labda hichi kilichotokea ama huu msaada ambao umeutoa ni mdogo sana kutokana na nafasi ambayo mko nao kwenye jamii. Nyinyi ni watu wakubwa, ni brandi kubwa, mnafanya show kubwa. Na kama sikosei, kabla Ramadhani kuanza kuna baadhi ya shows zilikuwa mfululizo naweza nikasema. Harmonize alikuwa akizifanya. Wengine walikuwa wanatamani kuona mchango mkubwa zaidi ya hivi viti vitano ambavyo vimetoka kutoka kwa upande wenu. Hapana, unajua mchango uweze kuchagua kwa kiasi gani utatoa mchango. Tumeona hapa kuna viongozi wa serikali pia. Kila mtu amezungumza, ametoa viti viwili, kuna wengine ametoa kiti kimoja kimoja, si ndio? Hamna mtu ambaye amekaa hapa akasema anatoa viti 10. Sisi sio wakubwa zaidi ya serikali. So huo ndio uwezo wetu ambapo umefikia. Kwa hiyo niseme, na ndio maana mwanzo nimesema hii nimetoa mimi, ametoa Dr. Seba pia kwa niaba ya Konde Gang, sio kwa niaba ya Harmonize. Harmonize atatoa msaada wake. Lakini pia Harmonize yuko chini ya Konde Gang. Kwa hiyo yeye as a personal ataona jinsi gani ambavyo anaweza kuigusa pia hii jamii ambayo iko hapa. Tukiachana na hilo pia, Harmonize alishazungumza juzi. Alizungumza akasema anaangalia utaratibu wa kuwasaidia watu kwa sababu tuliona zile clip ambao watu walijipanga nje wakiwa wanataka msaada. So nyie kama Konde Gang mmejipangaje katika kuwafikia jamii kama hii? Well, tayari tuna mipango ya kufanya vitu kama hivyo na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uhai kabla ya Ramadhani mtaona jinsi gani ambavyo tunagusa jamii kama hii ambayo anajaribu kuigusa Steve. Yes. Pengine kwa upande wenu mnawaambia nini watu ambao wamekosa nafasi ya kuchangia? Wengine wana uwezo na wasanii wapo wengi lakini ni wachache ambao tumeona wamepata nafasi ya kujitoa kuchangia kitu kama hicho. Of course sio swala la uwezo kwa sababu kutoa siku zote tunasema kutoa ni nafasi tu sio utajiri. Unaelewa? Kwa hiyo akipata nafasi ya kuchangia, mtu yote anaweza kuchangia. Labda leo hana nafasi, kesho atakuwa na nafasi. Na sio lazima wote tuchangie hapa. Kuna makundi yako mengi sana mtaani. Kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo leo hii kuna watu wamechangia kundi la walemavu, kesho wengine watachangia yatima, wengine wajane. Harmonize bado ana nafasi ya kumuona akiwa kwenye mikusanyiko ya kutoa misaada zaidi ya mmoja. Nakumbuka mmoja ulikuwa alama talea, alihudhuria pale kwa watu wa kansa. Na sasa hivi tumekuona wewe, kwa maana hiyo umekuja kumwakilisha tunaweza kusema. Tuje huku kwingine. Kuna za chini ama ambazo tunazipata kutoka kwa baadhi ya watu. Kuna msemo unaosema livumalo lipo na kama halipo basi linakuja. Tuweke wazi kwenye hili. Swala la Konde FM ni kweli ama hakuna ukweli, ni maneno tu ya watu kutokana na baada ya kuanzishwa Crown Media. Well, sisi ni wafanya biashara na tunaweza kufanya biashara yoyote ambayo tunahisi inatulipa. Ikitokea tunataka kuanzisha radio, watu mtafahamu, au labda tayari tuko kwenye mipango, watu mtajua. Kwa hiyo tusubiri. Lakini pia ni moja kati ya ndoto yenu nyanyie kumiliki media pengine? Sisi hatuna ndoto ya kumiliki media, tuna ndoto ya kufanya biashara. Kwa hiyo biashara yoyote ambayo sisi kwetu inatulipa tutaifanya. Iwe ni media, iwe kuuza nafaka, iwe kufanya biashara yoyote sisi tutafanya tu. Kama sikosei nakumbuka nilipata nafasi ya kumuona Harmonize akisema it's my time, kwamba ni muda wake wa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Alitoa pongezi kwa brother King baada ya kufungua Crown Media, lakini akasema pia tukae tayari kwa kuipokea. Kwa maana hiyo ipo kwenye mikakati hivi labda. Wakati ukifika kila mtu atafahamu. Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika. Vizuri. Pili ni pongeze kamati ya tuzo pia chini ya mwenyekiti 7 pia. Amepambana sana. Nafikiri sidhani kama kuna mtu yeyote alikuwa ametarajia au ametegemea tuzo zetu leo hii zinaweza tukaonyeshwa MTV au zikaonyeshwa kwenye BET. Kwa hiyo badala ya kuchukua muda kuzungumza sasa labda kuna mtu anafanywa figisu, tuchukue muda wetu kuwapa moyo na kuwapongeza hawa watu ambao wamepigana kuhakikisha kwamba wanaweka tuzo zetu kwenye ramani. Sawa. Kwa hiyo tusupport tuzo, mimi na imani na tuzo zetu, na sisi as a Konde Music Worldwide tutashiriki kwenye tuzo. Yes. Nashukuru sana. Asante sana. Tunasubiri